Na hatujui hayo ni ya Mungu. Kwa hivyo usijaribu kushurutisha watu ati lazima mfuate hii barabara na mnifuate mimi ndiye kiongozi. Wewe unatuongoza utuongoze kwenda wapi? Tuko na kiongozi anaitwa Rais William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye tunamuenzi, tunamheshimu sababu he has earned his respect. Our president today has earned his respect not just amongst leaders in this country. He has earned the respect of leaders across the globe, across the African continent. I was with him in the United States of Africa last, United States of America last week, and I can guarantee you, our president is respected even in the most powerful of nations in the world. That is the kind of leadership we want to emulate. Lakini, pia tuwe watenda kazi. Leo tumetoka, tumefika hapa, tumetoka bunge. Rais mwenyewe alituambia na majua, tumekuwa na janga la mafuriko. Fadi. Mnakumbuka wakati hapo mbeleni, wakati kulikuwa na COVID. Muliona huko Nairobi, watu wakibomolewa manyumba kiholela holela. Wakati wa mvua na baridi, wanaachwa bila makazi. Rais akaapa akasema hakuna siku nyingine Mkenya atatolewa kwa nyumba yake pasipo na mahali anapelekwa. And I must thank the president. Leo kwa bunge la kitaifa leo asubuhi tumepitisha karibu bilioni 9, 8.9 billion for foundation and emergency works, ambayo ni fedha zinatumika kuhakikisha ile kazi Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Interior ya Professor Kithure Kindiki imefanya, hata wale watu wote mumeona nyumba zikitolewa kwa mito huko Nairobi, hakuna mtu ametolewa kwa nyumba na hakupewa fidia ya at least kila mtu shilingi 10,000 asitoke kwa nyumba akose mahali pa kulala, aende akodishe nyumba ingine, and all those tenants have been compensated. And we must be truthful as leaders, because I have seen people who want to try and incite members of the public in Nairobi and in other areas. Our president was emphatic and clear that never again shall we displace Kenyans without showing them alternative accommodation. And I must confirm that this morning, through the supplementary budget that we have passed under Article 223 of our Constitution, Your Excellency Prime Cabinet Secretary, as you had already done together with the President and the Ministry of Interior, to ensure that every person who was displaced by the houses that are being demolished along our rivers, our riparian reserves along the rivers in Nairobi, are compensated. They have a stipend of at least 10,000 shillings to ensure that they have alternative accommodation, so that we never leave people out in the cold, as happened in the past. That is the responsible leadership that our president has shown us, responsible, respectful leadership that we all as leaders want to emulate. Kwa hivyo mheshimiwa naibu, mheshimiwa prime cabinet secretary, mimi sitaki niseme mengi zaidi ya hayo, lakini niwapongeze na serikali, sababu tukiwa bunge la kitaifa tunawasaidia na mambo ya uratibu wa bajeti, na hiyo kazi yote tunafanya kwa niaba ya hawa wananchi. Hawa ndio wakubwa wetu. Hawa ndio watu wakituambia tufuate hii barabara, tunafuata. Sasa watu wa Chepterwai, mnataka tufuate barabara ya uchochezi na ukabila, ama tufuate barabara ya umoja, heshima na kuunganisha wa Kenya? Ya umoja. Tufuata ya ukabila ama ya umoja wa Kenya wote? Ya umoja wa Kenya wote. Na ndio tulisema ile siasa ya zamani, siasa ya kusanya watu eneo hili, kujeni munifuate ili niende nikafanye biashara na nyinyi ya kuwauza, ili mtembee nifanye mnada na nyinyi, hiyo siasa imepitwa na wakati. Hata hawa watoto wako hapa wataangalia waone, watuweke kwa latiri, wapime waone huyu ni kiongozi
ambaye ana maono yangu kama mtoto wa shule na kesho yangu. Kwa hivyo tusifikirie iko siku tutaweka wa Kenya tena kwa latiri ati ubebe wananchi wa eneo fulani uende ukapige mnanda. Hiyo siasa imepitwa na wakati. We want to unite all the people of Kenya. If you want to lead the people of Kenya, have a plan, like our president has a plan for this country. Have an ideology that you can marshal and garner the people of Kenya to follow your ideology. But ideologies of division, ethnic balkanization, personality worship cults, that is politics of the past and overtaken by the by time, overtaken by generations, because that is politics that belongs to past generations. Hawa watoto ambao tumekuja sababu yao hapa, wanataka mambo ambayo itawaunganisha. Hawajui kabila, hawajui wa eneo zao, wanajua ni wa Kenya. Na tuwadhamini, na ndio tumekuja kushirikiana na wao, na mheshimiwa Faruk, najua huyu Faruk ni mheshimiwa, si ni mheshimiwa pia? Ametuambia hapa na Prime Cabinet Secretary, hawa warembo venye wamekaa maridadi na wamefutia bidii eti hawana school bus, ni kweli? Ni kweli? Ama imechapa chapa? Iko ama ni kuzeeka imezeeka? Hakuna? Hakuna school bus? So Faruk ametuuliza na Prime Cabinet Secretary tujipange ili tuwaletee school bus ya Chepterai. Na mimi nikiangalia uzito ya Omwami Musalia Mudavadi, munaona kama anaweza shindwa kuleta bus? Ukiangalia hii urefu ya...